Leko kinara wa chama cha na Kenya Martha Karua amekosoa jinsi misafara ya BBI inavyopangwa na kuendeshwa. Alisema haya mapema leo kwenye kikao na wanahabari huku akidokeza kuwa mikutano hiyo imegeuka kuwa jukwaa la kueneza ugomvi na kuleta migawanyiko miongoni mwa wananchi. Andre Kilemi alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo. Huku misafara ya BBI ikizidi kushika kasi katika maeneo humu nchini. Jinsi misafara hiyo inavyopangwa na kuendeshwa. Tangu ripoti itolewe kule Bomas of Kenya mwaka jana, Rais alitangaza hadharani ya kwamba watatoa kopi za kutosha wa Kenya waweze kujisomea. Na ndivyo wa Kenya waweze kutoa maoni yao. Sasa twaharakishwa na town hall meetings ambazo zinaitwa marafiki ya wale wanaitana, twaharakishwa kwa mikutano ya kukubaliana na BBI ambayo si kila Mkenya anaenda, na hakuna mpangilio ya kupanga ile kamati ya BBI ichukue maono ya wale wako na maono tofauti na hawakubaliani na BBI. Karua aligusia mkutano wa hivi karibuni uliofanyika mjini Narok, ambapo baadhi ya viongozi walisikika kutoa matamshi yasiyofaa. Wakati wa mkutano huo, seneta wa Narok Ledama Olekina alidai kuwa jamii ya Wamasai ilikuwa imetengwa kwenye nafasi za uongozi, kauli ambayo ilimsababishia kukamatwa na maafisa wa upelelezi DCI. Ni jukumu la kila Mkenya kukataa mambo yote ambayo haiambatani na katiba. Na ndiyo tunatoa kofia kwa watu wa Nyeri wale walikuwa kwa BBI town hall meeting. Wale walikataa kuendelea mbele, wakasema leta copies kwanza tujisomee. Kwa sasa jopo la BBI linazidi kupokea mapendekezo kutoka kwa mashirika na vyama mbalimbali. Wa hivi karibuni akiwa ni kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale, ambaye aliwakilisha jamii ya wafugaji. And the chairman, we vehemently oppose any extra tire upwards. We propose that if we have to devolve, then the word devolve means you go downwards. So we devolve resources and governance down to the people, to the constituency and to the ward level. Awamu ya saba ya msafara wa BBI unatarajiwa kufanyika hapo kesho katika uwanja wa Kinoru, kaunti ya Meru, siku mbili tu baada ya jamii ya viongozi wa Mlima Kenya kuorodhesha matakwa yao ambayo ni ujumuishaji kwenye mchakato mzima wa BBI pamoja na kulindwa kwa msitu wa Mlima Kenya. Andrian Kilemi, TV 47.